Mpenzi mtazamaji, ni matumai yangu upo salama na leo hii nakukaribisha kwenye channel na ningekuomba uweze kusubscribe na pia kubonyeza alama ya kengele ili kwa kwanza kupata ninapoweka video mpya. Basi tuone kwamba Bi Salama ashajulishwa kwamba Bi Sultana alikuwa na ajali ya kuzama kwa mto na anakuja kumuokoa. Anaweza kulia sana akisema, Sultana ungekufa mimi ningebaki na nani? Wakirejea manyumbani na Sultana akiwa kwa mawazo mengi na kusema, nikiweza kulazimisha hii jambo la kurudi kijijini basi mambo yatakuwa ngumu. Itabidi kwanza nijue njia zote za kwenda kwa soko, kwa sababu nikifika soko siwezi potea kwenda jijini. Sada naye anaona kwamba anapoteza opportunity wakati familia inagombana. Anasema kwamba itakuwa tu ni wakati wangu nimeharibu iwapo hizi vita vya panzi zitaisha bila mimi kupata kilichonileta huku. Anaamua kutengeneza uhusiano wake na meja na kwenda kumwambia kwamba mimi nipo radhi kwa ile birthday party ya Dida na naweza kunialika na pia nisika katika mambo ya familia. Meja haamini ya mambo na pia anaweza kumuamuru Biasia kwamba andamane na kumweka Bisada karibu sana ili ajue lengo lake ni gani. Jeje naye akitoka ile place ambao anapatana na Sultana, anaweza vamiwa na kukani kutoka nyumba kwa kimnyonga kwa shingo na kumuuliza kwamba anataka amwambie mahali alimpeleka Bi Sultana. Jeje anaweza kumwambia atufanyaje atakuwaje mimi sijua kina Sultana wapo. Anapomwachilia na kumwambia kwamba asipomuonyesha Sultana ambapo yupo basi akuwe tayari kwa bila ile kamati tena. Jeje anamuuliza kwamba hivi kama umekuwa na karibu wa Sultana miaka yote, mbona hujawahi kumtibu uwezo wako wa kuona ili aweze kuona mtu ambaye anadili na yeye? Hapo ndipo kina Bi Hua na Hasia wakija wakimtafuta kumuita kwa Jeje. Jeje anaweza kuwapigia simu na kuambia kwamba yeye ako sawa na atakuja nyumbani ili waache kumtafuta. Naye bado kwa Fatima na Buya wana gorofiana kuhusu sherehe ya Dida. Tunamwona kwamba kumbe Jeje ashakuja kumsalimia Dida na anapoonekana na Buya anaweza kuondoka. Buya anaweza kumuuliza binti yake Dida kwamba jambo ambalo alifanya anaona kwamba ni jambo la busara, lakini Dida anaweza kumwomba msamaha. Fatima anaingilia na kumuuliza kwamba shida yako ni gani? Mimi sioni ubaya wote wa kulewa kwa Dida na mpenziwe. Wao wako beta na ni afadhali wanapelekana out. Wewe Buya ulinipeleka out lini? Buya anaweza kuondoka pale baada ya kuitishwa pesa na kwenda zake. Kokani naye baadaye anaenda kwa kina Zuu ambao anampata akichota maji kwa kisima. Anaweza kumuuliza swali la Sultana na kumwambia kwamba yeye ndiye chanzo hiki cha wote kupotea, maana aliweza kumfukuza kwa ile familia. Zuu anaweza kumpasha na kumwambia kwamba wewe ulipozembea na kujifanya kwamba unafanya mambo kwa ajili ya Sultana ndio wewe umewafanyia wao kuondoka. Kipindi leo inaishia hivyo, na asanteni sana watazamaji. Mungu awabariki.